Sunt Freya, pocheia aici Biblia. Asta ne dat dar, ne dat dar. Tu să ligă, tu stai în vorul de pleca, îi pitești tu pe oameni de fădare. Cam o... Yawa, upojo, anendo, yawa, mama, kia upojo wanani? Hai, mama upojo, kipicha ka, kipicha. Kama na minuwa, nisangu hithi mkenye. Itemi upojo mama, yenu kama na inya. Sae per, nisai janguono yawa, kila muma, aromo ka. Kizangu hizi? Kwa kuzumi pende nitie. Hei, kama na mama, nisangu hithi mabere, kia upojo wanani? Ero kamana inya, ero kamana.